Kwingineko, waziri wa elimu Fred Matiangi ametangaza azma ya kutatua tatizo la uteuzi wa wanafunzi kujiunga na shule za upili za kitaifa. Waziri Matiangi amesema kuwa anapanga kukutana na viongozi wa shule za kibinafsi nchini ili kupata muafaka, kwani wanafunzi kutoka shule za kibinafsi hukosa fursa katika shule za kitaifa tangu serikali ilipobuni sera ya kuwapa kipaumbele watahiniwa wa shule za umma kujiunga na shule za kitaifa. Agnes Penda na taarifa zaidi. Kwa mwaka mwingine, shule za msingi za kibinafsi zimeonekana kutamba katika matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka huu. Hata hivyo, matangazo hayo huenda yakawa karaha kwa wanafunzi shule binafsi walio na matumaini ya kujiunga na shule za upili za kitaifa, hasa baada ya wanafunzi wa shule binafsi mwaka jana kuzikosa nafasi hizo kwa wingi kufuatia sera za serikali za kuwapa kipaumbele wanafunzi wa shule za umma katika nafasi za shule za kitaifa. Mwaka huu kuna nafasi 22,000 pekee kwenye shule za upili za kitaifa. Watahiniwa 66,775 watajiunga na shule 328 za mkoa. Wanafunzi 114,907 wakitarajiwa katika shule za kaunti 993 kote nchini. Ni swala ambalo limetia doa sekta elimu kwa mwaka mzima, lakini hii leo waziri mpya wa elimu Fred Matiangi ametangaza nia ya kushughulikia swala hilo. Matiangi amesema kuwa anapanga mkutano na muungano wa shule binafsi kabla ya shughuli ya uteuzi wa kujiunga na shule za upili. I will meet the Kenya Private Schools Association on 5th of January to discuss their concerns and the issues they have on this. But I would like us to have this discussion in circumstances of honesty and paying attention to the fact that equity and access to education is a critical issue for our country and everyone has a right to access. Tutaweza kusikizwa na pia tutaweza kusikiza wizara ya elimu na tuweze kukubaliana pamoja kama washikadao tuboreshe hali ya elimu katika Jamhuri ya Kenya. Lakini tangazo lake halijatoa mwafaka kulingana na wadau wanaosisitiza kuwa mpango huo unalenga kuwabagua wanafunzi katika shule binafsi. Wao wakitaka serikali kubadili mpango huo na kutoa fursa speciali za kujiunga na shule za kitaifa tu kwa wanafunzi wasiojiweza. Ikuwe merited, sio kwa performance, lakini wanafunzi waangaliwe. Wale ambao wanatoka katika sehemu duni ambao wanafaa kupatiwa formative action wapatiwe hizo nafasi based on identification. Lakini sio kusema ya kwamba bora tu huko katika shule za umma unapata hiyo nafasi. Mfumo huo mpya umesababisha mabadiliko makubwa katika sekta elimu, huku wanafunzi wa shule binafsi wakihamishwa shule za umma na kusababisha msongamano zaidi madarasani. Mpango huo ulikuwa kuhakikisha kuwa ni 30% pekee ya watahiniwa kutoka shule binafsi watakaoweza kujiunga na shule za upili za kitaifa, lakini pingamizi iliyoko ni kubwa. Agnes Penda, KTN Leo.